Karibu tena mtazamaji, tujimwae viwanjani, tuangaze yote yaliyomo kwenye dawati la spoti. Tusker FC wameongeza kombe lingine kwenye kabati lao na mabingwa wa Kenya wamefungua msimu wa kushindi dhidi ya Gor Mahia kupitia penalti katika kombe la Supa FKF huko Thika. Washindi wa kombe la FKF walifunga ukurasa wa bola Samuel Onyango dakika ya 53 kabla ya mchezaji wa Kogalo kuonyesha kadi nyekundu. Ibrahim Joshua alisawazishia wagema wa Tusker kupitia penalti pia kabla ya dakika 90. Mechi iliishia ushindi wa 8-7 kwa Tusker katika mikwaju ya penalti. Mchuano huo ni utangulizi wa ligi kuu ya Premier ambapo Gor Mahia watafungua kampeni dhidi ya KCB Jumamosi, ilhali Tusker itapambana na FC Leopards Jumapili.